Wadau wa maendeleo nchini wameshauriwa kuwajengea uwezo vijana kujitegemea kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi kulingana na mabadiliko ya teknolojia na miundombinu. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha FSDT, Sotenis Kewe, katika uzinduzi wa kampeni ya Ibua Youth, na ambaye ameeleza kuwa vijana ni soko katika sekta ya fedha na ni nguvu kazi ya uzalishaji. Aidha, amefunua kuwa vijana hao wana wajibu wa kuchukua hatua katika utendaji wao na kuwa na miundombinu itakayowasaidia kutimiza malengo yao ya kujikwamua kiuchumi. Tunataka vijana wachukue nafasi maalum katika utendaji, waweze kuwa na mawazo mazuri na wayafanyie kazi, lakini kuwe na miundombinu au taratibu wa kuweza kuwasaidia waweze kutimiza ndoto zao. Kwa siku ya leo, huu uzinduzi wa Ibua Youth Campaign una maana kubwa sana ya kuwaunganisha wadau mbalimbali waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana, ili waweze kweli kuwasaidia vijana waweze kupata maendeleo kamili. Kewe amefunua kuwa baadhi ya changamoto kubwa inayowakabili vijana ni ukosefu wa elimu na maarifa ya ujasiriamali, hivyo ni wajibu kwa taasisi za fedha kuhakikisha wanatoa nafasi kwa vijana hao kushiriki ipasavyo katika shughuli za maendeleo.